Locals in Busia have been urged to collaborate with human rights groups to help curb the menace of gender-based violence. During a fan drive for gender-based violence victims in the county, medics lamented the increase in the number of cases across the country, especially among women and girls. They called on the government to tighten laws that deal with the vice, saying society must transform and embrace humanity. Lengo letu kuu la kuwa na hili changisho leo ni kuweza kupata sendi za kuwasaidia wale ambao wana matatizo ya kijamii, wale ambao wamenajiziwa, wale ambao wamewachwa au wametengwa na familia zao. Umoja wetu ni kwa sababu ya jinsi ambayo tunashughulikia vitu tofauti tofauti, sio tu GBV peke yake. Tunashughulikia masomo ya wasichana, tunashughulikia maisha ya kina mama kwa njia mbalimbali, jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia kujiwezesha katika maisha na pia kujisaidia kukabiliana na shida ambazo ziko katika maisha yao na nyumbani mwao. Culture inaharibu kabisa saa zingine kwa sababu kuna vile inafunikwa, sababu isilete aibu kwa jamii. Lakini haki ya huyo ambaye amefanyiwa jambo hilo, ambaye mwenye ameadhirika, anakosa kupata haki yake. So Soroptimist International wanaona ni kwamba ni mzuri pia kujulisha jamii kwamba ni mzuri tutendee haki watoto wetu wote na hata wamama na watu wote kwa jamii. Tusifiche mambo ambayo